Pana matatizo makubwa katika jamii yetu, na ndio ukaona mara katika misikiti, hata kwa wale ambao waona kwamba wao katika ndia ya sawa wasiokuwa katika Uislamu, ilipokuwa ibada hazifanyiki kulingana na vile anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tunaotekeleza ibada pengine wengi tumenukia ni ada na desturi, Ijumaa ikifika wakati huu huenda sisi msikitini tukavaa kanzu na kofia ama nguo nyingine yoyote, yakimalizika khalas kila mmoja angalie shughuli zake. Ikawa hatufanyi kulingana na ilmu na basira, ndio mara ukaona katika baadhi ya misikiti watu mara wameshikana mashati, mara watu wapigana. Ibada yoyote ambayo waifanya katika maisha yako, haitakiwi uifanye ibada kama ile na ikawa huna elimu nayo. Swala, zaka, saum, biashara. Sishangae nikisema biashara ni ibada. Biashara ukifanya vile anavyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapata faida ya biashara na ndani yake wapata thawabu ya kwamba ni ibada umetekeleza kulingana na alivyokufundisha Allahu Jalla Jalalu. Mtume Muhammad akiwaambia masahaba, hatta ma taj'aluhu ama hatta ma tad'uhu fi imra'atika, mpaka kile unachokiweka katika mdomo wa mkeo, mke wako. Masahaba shangaa, ya Rasulullah, hivi mmoja wetu atakwenda kutekeleza matamanio yake kwa mkewe na apate na thawabu? Mtume akawaambia, ipundioni shilingi upande wa pili. Lau angelikuwa ameiweka katika haramu angelipata nini? Angelipata dhambi. Sasa madamu kule katika haramu kitendo kile kile amepata dhambi, akikiweke kitendo kile katika halali atapata nini? Atapata thawabu. Kwa hivyo ibada itakapokuwa abid anayefanya ibada atekeleze ibada kulingana na anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni sababu ya kwanza ya msingi kukosekana ittirab, mgongano na msongamano na mchefuko katika dunia kama hii.